engineers wenye mlijenga hii kitu. Hata mkuje mchukue tu. Tuvaitumiki. They don't use it and they don't care. No one wants to use it. Nobody wants to use it. Imagine kama kuna mtoto shuleni. Umemlipia mpaka school fee. Amefunzwa kuna akili. Hii ni footbridge. Na wanaijua ukiwauliza. Lakini hakuna mwenye anajaribu kuitumia hata mmoja. Ndio. So imebaki tu ni ya watu kupumzikia, kupiga picha. Imagine ni usiku wanavuka tu hapo chini. This is a structure yenye imewekwa for your safety as a pedestrian. You see? Yes, unaweza pita leo vizuri. Unaweza kuwa safe today, but you don't know about tomorrow. So I don't know what they fear. Ama ni kuchoka after a long day study. Kindly parents, ensure you sensitize your kids on road safety. Wacha kuachilia watoto kama mbuzi kuenda tu huko kwa mstuni. Hapa si mstuni. Parents, musiachilie watoto kama mbuzi. Acha kuachilia watoto kama mbuzi kukuja huku, wafunze vile wanafaa kubehave on road. Barabara si mchezo. Hii barabara si kitu ya kuchezea. So nimekaa hapa for 30 to 40 minutes. Hakuna mwenye ametumia hii footbridge. Ni mimi tu. Ni mimi tu. Boss. Ni aje? Wapo. Niona wenzenu hakuna mwenye anatumia hii footbridge kwa ama amujuangi maana yake, hawajui. Yeah, watu wajua napenda kukata tu hapa chini. That's it's not safe. Eh, yeah. See safe. Hapa chini ni safe. Majina tu wanapenda hapa chini. Huko juu ni mbali ama labda mnaogopa watu wenye wamesimama hapo. You know wani mbali? Ndio, ni mbali. Ndio inakuanga mbali lakini
at long run unakuwa safe. Ama nianze class hapa chini ya kuwafunza. Hawa ndio hata au kiwaimbia bado wanasikiza. Eh. Nitajaribu tu siku nyingine. Sawa.